TVX Entertainment. Ross Music. Story iko hivi, Otero alikuwa bigi flani hapo hivyo KDF.
alikuwa anaangusha mali shabab kama miti za mapera. Lakini time fulani masoja wa Somalia waliamua wajitoe. Jobia teke teke wakazidi. Kibati mbaya wakaacha utero huko hivyo. Kwacha utero masomalia wakasikiza hiyo riba wakaamua mtres kumkujia utero nani. Aliwahangaisha wiki moja. Kwa kata nini. Kwa kata mashingo nini nywele. Hadi alienda na makucha za raia fulani. Mashababu wakaamua history hizi enda hivyo. Wakaamuaje wamkoroge koroge vitu. Damu ya kuku, nyule ya kuku, makucha ya kuku. Damu ya kuku, nyule ya kuku, makucha ya kuku. Lol. Wakamkorogea kumkorogea kumjenga hivi kijana akaachilia hivyo. Masoja wakakumbuka tumeacha nani? Tumeacha hotelo akaria lazima ndio kaamua rudi wakapiga U-turn. Kurudi hivi wampata kijana ameachilia mbaya. Wakamleta huku hivi. Tangu hiyo siku kijana haja ikuwa sawa. Wewe acha story zako hapa hivi raia za Unaija. Sawa? Nini msemi? Unaija. Mimi nashuku boy alikuwa msemi. Alikuwa msemi mwenye kanaenda sana. Rema Seko akaenda sana akajipata kampo. Akafanya aka biochemistry alafu akashikanisha na Getafu. Akaenda hivyo hadi akafanya psychoanalytics. Nakwambia umse aliokota hizo degree yamba. Akaenda tu hivyo. Lakini hazikumtosha. Alikuwa na deku kwa Professor Mles Kenya. Akadalia masters. But unajua tu ile ndenye ukachangamkia. Awe fezwe wacha. Wale hizi miaka zako mbili bado unaongelelea mambo za grill ka kishosho hapa. Ka shosho unaita nani shosho? Huyu sio manini. Unataka kuniambia hivyo? Ati kwa sababu unafikiri team, shikisha ni team. Tuliza mambo. Nini? Wewe ni shosho hivyo? Acha niwachape play story ni kwa shikisha ni team. Cheni wachape play riba ni kwa. Sasa utiliona kibilo mchezo wa mine, unakwanga umetoa na zakali. Takuwa tupwa roo. Sasa, damn days. Otero likuunga na morio wake fulani, Joe ameshika na mbaya. Mina kuambia Joe, alikuwa netuwa master. Ama boyzo hilo likuunga meshika na kijani designer. Mtani mzimu likuwa dhani mabrade. Yeni unge katia master, kauja katia Otero. Unge katia Otero, kauja katia master. Unanipata? Umejinya point basi. Walikuwa babesha, nile la story nini mbaya? Panganga mingi, nuna mwaka, unanyesha. Unasikia ni aje sasa. Kenya watu wengi watambui ni? Kabila Otero anze urambo. Alikuanga gwash. Nisa zikuangi panganga. Panganga sinze nyuma toka kutupigia hapa, sasa unaija hapa. Sijui mtu alipiga abautana na ndege, haka kuja na parachute, haka chukua Otero. Haiko kumbaya. Hizo ndo panganga. Haiko kumbaya. Sasa kibayu mba. Please steam, please. Sasa unasikia ilikuwa ngani aje? Otero alikuwa na mbogi. Sabi kwa mbogi alikuwa na master. Na Otero alikuwa na right man hand wake. Unipata? Sasa funika tokea. Nyasi za farasi zilikuwa zimekuwa hot kick mbaya. Ni wazunye fulani wanaku walikuwa wamezileta. Ikakuwa ni aje? Mbona mbogi sije zina rada? Si shapele kuna mtaratara. Ao nayo, walidandizo nyasi kadede. Mtu wangu, lori nayo nayo, washa jipa, ni kuomoka, umejua muomoka hii industry. Yani, bana jona jua, hapa tu muomoka. Mabisi nao nani? Bona wasitoke? Medisi juna yalikuwa mepeleka na meku wa jo. Metokea, vijana wili wameangushwa. Utiruna kijana fulani wamena? Wamenaswa. Master nani? Master yalikuwa medisapia. Aje. Wajua ndio kila mseli kwa anauliza. Jiongo lingefanyika mara jamu ingekuwa labda ilikuwa bahati yake. Labda hakuonekana, mtu kaa hizo. Lakini usijiongo lile fanyika mara kachwani. Yeah, unaonea story inaweza jurudia mara chwani. Mara chwani. Sawa. Psychoanalytical, mathematician, your excellency. Mara tatu basi. Umebambika? Lawyer. Usitubebe ufa. Yaani wewe lazima uhesabu. Nini? Niko rada. Kwa hivyo utanibeba. So unasikia ni aje? Ikakuwa. Mbogi kasema aje? Hakuna vinyo kijana anaweza kuwa ameangukia kismat hivyo. Ikakuwa aje? Wampigishe jo form fulani za maspia pati za boda mjini. Magizano wameingia wameingia kwa duka fulani ya mihindi. Form. Form tu wangu. Ilikuwa form.
Mbogi nani? Ndio wameshaanza kudungia mabeast wakitip to tu nje. Wameacha nani nje ndani? Master ameachwa hapo ndani hiyo. Walikuwa wanampea na tu hivyo. Makarao ndio wamekuja nao. Mtu wangu. Pa. Napata hapo master. Ndio wangu yonga tikitema. Yaani kama vile generator. Pa. Sikili yangu shwanga. Yonga tikimeza mbegu kinde. Kinde. Ongea ndo tuongea kinde. 3, 4, 5, 6, 7 kinde. Unajua hesabu kinde. Ndugu wangu, kabidi amemokea wapi? Mbona siende kwa hotelo? Usioni kibironche? Ni mori wake. Ameenda kwa kipo, ameenda kwa hotelo sasa. Na hizo marisasi. Ndugu wangu, ndio alikuwa anamwangalia hivi. Yaani akimwangalia anaona ukuta yake. Yaani alikuwa amejatuma shimo madamu. Alafu unajua anaingia kija ya unadhania kija hotelo kimwambiaje? Nikolewa abacho. Hai. Wewe mjamaa alikuwa anatumia majuju gani? Bas. Hiyo tu ndo swali yenyewe. Ndio analiza mama. Pasta mika chini kwanza amechukua baba yake safi. Piga. Kama nyashaje, usikii. Mimi nikiwa junior, mdamu wangu aliniambia mimi mtoto wa kisma mbaya. Yaani manua zikiniona, zoom. Uma jiko. Kwa nini? Juzi vidole zangu. Akaniambia mkono akamwonyesha vidole zake za sita huko. Master na yeye nani? Pele kwa bukla. Ondile baya safulani pale anasa. Ya kevu hii. Basi ya kevu. Ameingia tu hapo tu bukla. Matei. Mimi nakwambia ndio huyo zake zimeshika meza siku hizi. Zimenishika yo. Mali imefika zimenishika yo. Zimenishika yo. Kidogo anadunda, kidogo anarudi. Mimi nakwambia my guy. Vijana wameona hivyo. Peleka yetu. Mtu wangu vidole zote mbili zimekatwa. Hizi vidole sita za kando zimekatwa. Na wakamuga daga wanjwani. Wanjwani tena. Wanjwani. Mbaya kuna jipanyanga mtu hesabu. Nini marize kinda la sasa tumeenda daga wanjwani. Mtu wangu si. Jamaa mimi mbona tunakangana watu wengine lakini. Bana wewe. Sambela na riba. So unasikia ni aje? Sikize ni riba lakini. Unasikia? Rada. Kwenda, so utaendelea na story after kutusikiza hivyo vyote. Kwanza na mimi ile bani ya my brothers, ni mbona uko hapa? Yani brother, kwa nimesahau hizo lakini. So unasikia ni aje? My guy. Kisha kia asubuhi yote ndio ameamka. Ameenda tu kwa ile chumba kwanza. Anaenda kona pale mama vijana wale piga shughuli viti, si ndio? Sema kuenda hapo banana smile pale hivyo mtu wangu aliangalia tu hivi kwanza kwa chuo mbona frown sikuje mjama wangu jo master patikani hauni mjama master acha sindie nini pia una mini story za umse nini mtu wangu mimi nakwambiaje hii riba master alikuwa mzee kama unajua nile design yenye utaona jiuliza rada labda mama boy au kata kwa kidole pipi. Unaona? Ama kupiga shughuli fiti. Sasa tunaona mtafuta master na ubaya. Ameenda amempata kwa kidole chepa mimi. Master ndo amemwangalia tu na mwambia tu, brother, usikii. Ama vijana wako maliza kile smart. Mimi bado na kuangana vidole zingine. Alimwambia mshu. Sindio, of course. Mimi nakwambia jo.
Tero alidaradi hizo vidole tu hivi anazidaradara tu kiwanja hiyo maana tu enye kismart yao kijana si ujinga. Meanwhile, mwizi ni mwizi, cheesy ni cheesy, vela si ndizi. Hayozi, mwizi ni mwizi, cheesy ni cheesy, vela si ndizi. Hayozi, nimeingia biz na mariz na masiz. DJ yake spin mejipin na maliz na mambingi. G kwa klabu na darwa na mami. G manchi zimekaa mutura mamara mamwitu masambu mapocha masmocha maroho mahoho wa. Ni waroro wamekaa mibashi Tanzania hijam. Ingoma ni moto tumeichoma. Ingoma ni moto tumeichoma. Ingoma ni moto tumeichoma. Ingoma ni ilea zabangi acha kutetani kama huu. Kunyongi tunasema ngani better than konyagi kwa hivyo siseme huu. Kenyangi ingoma ni ilea zabangi acha kutetani kama huu. Onjangi tunajua hata bila huu. Sasa nasikia ni aje ndugu? Ikakuaje? We ndo huyo akajua Juma ile gidha nyingine matiazi kuingiana na Wera. Iraundi ni mavela kusikizia. Ashajenga poko zake za shughuli we. Mbona poko asiene na master lojo? Ha? Mbona poko asisikizie master? We wacha wawashe mavela. Ilikuwa tunasema watu zaina tu ya puff puff pass. Living in the highway that puff puff pass. Unipata, hiyo diza mtu wangu zizitunde, hiyo diza mtu. Hame ingia kwa hiyo liba. Mtu wangu, ingia kwa hiyo keja mepata kwanza master medoza hapo. Kame panuwa mdomo jo. Asapoto. Kwa tuwele diza. Medoza hiyo diza ni apeza after session flani. Unipata, eh? Hata mtu wangu. Unajua bende tutendele hivyo, we? Hame panga. Ndaza kutuwa kwa hivyo. Mwaja riba ichadawe. Zunza jioni tukienda mtaa. Masikia ni aji. Amepigia shughuli. Nenda kwanza amepata, amepanua tu mguu zake fiti. Yana panga yake hivyo hivyo. Wangu. Bless me bro. Masaa amemkajua design ndio ameshtuka tu ameangalia tu. Mwanapia. Bro wangu ndio ameshajua muonekano. Bona si angushio panga kwa kubwa yangu. My guy. Kama amechukua vidole zake mbili. Ameondoka nazo, luma kijiko na fuck. Wewe je, ni jamaa ni baba. Rive ishaanza kuminasa. Fela endelea na story. Sasa unasikia ni aje? Tutaomba na shikiza mta. Yo day, hakuna mtu wa kuvuta. Happy. Ashajua janda ni fresh, ashapiga shughuli gerini yake. Na mina kuwanyesha yo dee, alionekana dia kipigia masama mtani jo. Ye ni ujinga fela, unataka kutumbe umisali chizijua yo fala yoto natushu hapa hivi. Pea unezamini kitu kama hiyo. Nikana pia umetuwezikia two time wena hivi nijua. Ali chizijua hiyo ufazi. Unajua ni aji. Tero, yo dee, mina kuambia aliendanga. Tatu, alionekana mtani. Amekuwa tu bukla jo bila anapiga tu shughuli anapiga tu training kila kitu wow. Happy. Akapatikana amezimia jo kwa kipevu fulani na mamori wakampeleka keja kijani. Asubuhi yake utoto kuamka si ameamka na jo yeye ndio King Buddha. Mimi nakwambia magaizi yote ametoka. Ametoka tu kijani tu hivi jo. Na amekifuoni ile kwa kitu ya kwanza kutoka. Kukaa tu hivi. Mbichi watu inachezea tu ma clouds tu pale tu. Ndwa, jatuye ndo kimba. Kuna tu kanyaga tu hivi mguu ingine. Mbona sikanyage panga? Panga ya nani? Panga yake. Mbona siangalie panga fiti? Mepigwa extra tu za red. Kwanza kaka hivi akamedi. Alikapo dakika kadhaa akiangalia tu panga na shindwa rada. Mchukua tu hivi tu hivi kwanza ni zoom. Screws ikaachilia jo. Hadi siki kata mtu wangu. Mina kwambia tangu yo de
utirote mengane upanga yake akingojile denye master tarudi amalizie kismat yake. Bado mjarada kismat yake master bado alikuwa na kidole kingine. Wapi ali wapi? Pull up again. Ati wapi? Chani kama huu kunyongi tunasema ngani better than konyagi kwa hivyo siseme huu kenyangi ngoma ni ilea zabangi acha kuchachani kama huu onjangi tunajua hata bila huu kulangi na saa zingine bila huu lalangi ngoma ni ilea ilea cheki mnaimba vitu zenye zina trend na mimi hapa nikiimba ndo ina trend girl Kamale. Rose Music.